tumtafute aliyekuwa ni mpenzi wake na jamaa ambaye alikuwa anamhitaji kimapenzi au kimahusiano, mke wa mchungaji au mchekeshaji maarufu kama Masanja mkandamizaji. I say tutakwenda kuyajua mawili matatu, lakini kujua jamaa kiundani zaidi, lakini historia yake, waliweza kusurvive vipi, na mtu unayemtazama mbele utakwenda kumjua anaitwa nani vile vile. Dada, habari? Salama. Pole kwanza kwa msiba wa ndugu yenu. Nashukuru sana. Bwana dada, tunataka tuyajue mawili matatu kuhusiana na huyo jamaa. Ukaribu wako wewe na yeye ulikuweje? Kwanza unaitwa nani? Naitwa Aisha Juma. Aisha, tuambie huyo mwenzako ambaye kwa sasa hivi ametangulia, mlikuwa na ukaribu wa namna gani? Alikuwa ni mpenzi wangu. Alikuwa ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Na chanzo cha kufanya mimi na yeye tuachane, yani mpenzi wangu mimi alikuwa na tamaa sana. Anapenda sana wanawake. Yani kiasi kwamba kama tukiwa tumeongezana mimi na yeye, akiona mwanamke yoyote amepita lazima ageuke tu, hata kama yani aogopi kwamba yupo na mimi. Bado tu atageuka kumwangalia yule mtu. Kwa mimi ikabidi tu niendelee kuvumilia hali kwamba wanaume ndio walivyo, kwamba wana tamaa. Hawachi kitu kipite. Lakini kwa ile ambalo nimelisikia limenihuzunisha sana. Hilo sasa kubwa ambalo sasa hivi limekuwa trendi sana. Swala hilo ambalo watu wengi wanasema bora ameondoka, kwa sababu huenda ni pigo, hata mtaka vipi mke wa mchungaji. Wewe unalitazama vipi wewe? Kwa upendo wangu, yani alikosea sana, alikosea yani hapo amekosea, amevuka mpaka. Kwa sababu gani? Bora angekuwa anatembea na wanawake ambao ni wa kawaida tu, tunakutana nao barabani. Yani imagine mtu amemtongoza hadi rafiki yangu. Yani aliweza kufikia hatua mpaka akaamua kumtongoza rafiki yako ukiwa una mahusiano naye. Yani rafiki yangu kabisa anaenda namtongoza na anamwambia kabisa mimi nakutaka, na bado ana mahusiano na mimi. Yani alichokifanya sijakipenda, na ameniuma sana kwa sababu alikuwa ni mtu wangu. Lakini kwa sababu hiyo ni adhabu yake, yani tufanye amejipa yeye mwenyewe adhabu, kwa sababu kitu alichokuwa nakifanya ni kitu kibaya sana. Kitendo cha yeye kumtongoza mke wa mchungaji, yani kitendo kibaya. Yani watu wengine wanakuwa kama sasa kanisa wameweka kama nini? Ni mchezo. Mtu uwezo kaa unasali afu unafanya mambo ya kipumbavu kama hayo. Saizi anamtamani mke wa mchungaji. Ili iweje afu mtu unaingia kanisani kabisa? Yani hicho kitu amenikela, yani japokuwa ameondoka ndio ameniuma, lakini bado amenikela hata angekuwa hai. Kabla tujaenda sasa kuangazia kwenye maisha ya kanisani ambayo yeye alikuwa akiyaishi, maisha ambayo pengine alikuwa anazumuni baya kanisani, labda kama hivyo ambapo alikuwa anamtaka mke wa mchungaji, hatujui matarajio yake ilikuwa ni nini, kuvunja kanisa au la. Lakini tuangalie wewe mapenzi, mlikoanza mapenzi, mlivyoanza mubashara nini na nini, ilikuwaje mpaka wewe ukaanza kugundua zile tabia? Mwanzo tulikuwa vizuri tu, mapenzi yetu yalikuwa mazuri na kila mtu alikuwa anayatamani. Kabla hajaingia hata huko kanisani tulikuwa vizuri, tunapendana vizuri, kila sehemu tuko wote, hamna mtu yani tume simu yake kukuta vitu vya ajabu ilikuwa hamna. Ko tulivyoachana tu nikashangaa mtu amebadilika ghafla. Kwanza kabla tu hatujaachana, tuseme tulipokuwa tunaelekea kuachana, ndo akaanza hivyo vituko. Mara leo nasikia ametembea sijui na shule, sijui wa wapi huko. Mara jirani yangu pale mtoto wa majoshua pale ametembea naye, na mtoto ni mdogo yule. Utakuta nasikia ametembea naye. Lakini mimi nilikuwa navumilia tu kwa sababu najua wanaume hilo ndo lao jambo. Yaani hawaachi kitu kikapita hivi hivi, hata kama ana mtu, lakini bado tu atatoka nje hata iweje. Kwa hiyo nikaendelea kumvumilia hivyo hivyo mpaka alipokuja kuokoka. Hapo mimi hadi nikashangaa mtu ameokoka, lakini ana mambo ya ajabu. Yule ambaye ulikuwa umzanii kwamba hivyo, lakini mtu akiokoka anabadilika. Lakini yeye ikaonekana kwamba tabia yake haijabadilika. Ehe, ukashangaa sana. Yaani nilishangaa mtu ana tabia za kishenzi kama hizo afu naambiwa ameokoka. Hapo ndo wakati tumeshaachana sasa. Lakini mimi na yeye tuliachana kwa sababu gani? Nilimkuta na mtoto wa shangazi yangu. Yuko naye anakula mama.
nilimkuta na mtoto, yani nilimkuta na binamu yangu niseme. Anaonekana alikuwa na pepo la ngono. Yani sijui ni pepo la ngono, sijui alikuwa amelogwa, sijui tu alikuwa na tamaa zake binafsi si yeye, kwa sababu hata kama ni wanaume wengine wanakuwa hawapo hivyo, lakini ilikuwa tofauti. Na bado kanisani anaenda. Sasa mtu kama huyo hawezi kushindwa kumtongoza mke wa mchungaji. Haya, alimtongoza mke wa mchungaji. Mchungaji, mke wa mchungaji, sijui alifanya siri, sijui alimwambia Masanja, lakini mpaka sasa hivi Masanja hajazungumza chochote zaidi ya kutweet tu baadhi ya maneno. Sasa tuzungumzie kwa yeye alivyoenda kanisani, na maana hilo pepo lilishindwa kutoka au ilikuwa? Mimi naona lilishindwa kutoka mpaka mtu ameamua kumtongoza mke wa mchungaji. Ah, hilo pepo haliwezi kutoka kamwe. Na hisi hata huko alikoenda hilo pepo bado litakuwa tu linamwandama. Mke wa mchungaji alikuwa anamtaka. Je, kwa nini alikuwa anamtaka mke wa mchungaji wakati anajua kabisa yule hawezi kushawishika kwa vyovyote, kwa sababu yule amesimama kwa demandi? Yaani baba ukisema hivyo kwamba eti mke wa mchungaji hawezi kushawishika, kuna wake za wachungaji wengine wanashawishika vizuri tu. Kwa hiyo yeye aliona labda hiyo ndio nafasi atakayoitumia kwamba kila mwanamke awe mke wa mchungaji, asiwe mke wa mchungaji si mwanamke. Kwa anaweza tu akashawishika. Maana wanawake wengine wa wachungaji hawaangalii ni wake za wachungaji, sio wake za wachungaji. Wanafanya tu wanavyojisikia. Kwa na hisi yeye akachukulia hivyo kama kila mwanamke anafanya hivyo. Akaamua kupita naye. Akaamua kupita naye. Sasa akujua kwamba kuna wanawake wengine wako tofauti. Ilia hivyo hivyo. Mpaka alipokuja kuokoka hapo mimi hadi nikashangaa mtu ameokoka lakini ana mambo ya ajabu. Yule ambaye ulikuwa umzanii kwamba hivyo, lakini mtu akiokoka anabadilika, lakini yeye ikaonekana kwamba tabia yake haijabadilika. Ehe, ukashangaa sana. Yani nilishangaa mtu ana tabia za kishenzi kama hizo afu naambiwa ameokoka. Hapo ndo wakati tumeshaachana sasa. Lakini mimi na yeye tuliachana kwa sababu gani? Nilimkuta na mtoto wa shangazi yangu. Yupo naye anakula mama. Nilimkuta na mtoto, yani nilimkuta na binamu yangu niseme. Anaonekana alikuwa na pepo la ngono. Yaani sijui ni pepo la ngono, sijui alikuwa amelogwa, sijui tu alikuwa na tamaa zake binafsi si yeye, kwa sababu hata kama ni wanaume wengine wanakuwa hawapo hivyo, lakini ilikuwa tofauti. Na bado kanisani anaenda. Sasa mtu kama huyo hawezi kushindwa kumtongoza mke wa mchungaji. Haya, alimtongoza mke wa mchungaji. Mchungaji, mke wa mchungaji, sijui alifanya siri, sijui alimwambia Masanja, lakini mpaka sasa hivi Masanja hajazungumza chochote zaidi ya kutweet tu baadhi ya maneno. Sasa tuzungumzie kwa yeye alivyoenda kanisani, na maana hilo pepo lilishindwa kutoka au ilikuwa? Mimi naona lilishindwa kutoka mpaka mtu ameamua kumtongoza mke wa mchungaji. Ah, hilo pepo haliwezi kutoka kamwe. Na hisi hata huko alikoenda hilo pepo bado litakuwa tu linamwandama.